Huyu ni kubwa tu. Lazima uende. Please. Sababu tu ya watoto wangu, please. Watoto ni innocent. Hawajui hata hii mambo mnaniambia, please. Wewe, nini baya? Ni watoto wangu tu. Sasa kwa unatuomba hivi. Akiwe, please. Sasa tukwambie mama. Unajuaga umeshaisikia mission? Sijui hiyo jina ni yani. Sijui. Wewe utaijua. Unajua unaona kama ni mzaha. Si kuniua please. Tu hurumieni hao watoto wangu tu. Basi si watakuwa wako na mama hana sura. Wait, aki please. So umechagua. Ngoja. Sina ya kuchagua hapo. So umechagua, si umesema unataka kuona watoto wako? Please. Basi, si ndio umechagua kuharibu sura. Wait, please hapana, please. Kanana. Kanana. Sasa huyu ama alikuwa ameshaanza kuenda. Sasa Kanana na yeye. Ama unakujia. Mbona kuna damu kwa mlango yao? Kanana! Mimi nimechagua kuacha Mapesa. Nisitaki mambo yake hata naweza ama huku. Please. Wewe. Nitaondoka huku please. Nimekuambia. Iko hivi. Nichukue watoto wangu tuame. Unanyamazaga. Unafanya hivi. Safiri kasi dirisha. Ai bado, umebaki. Nimletea kuja. Kulingana na vile kuna vile umesema kwamba unataka kuishi juu ya watoto wako. Si ndio? So kwa hivyo huyu mtu amechagua kuharibu sura. So hii nywele tunakumwagilia hiyo asili. Hii nywele iende na hii macho. Kwani muogope Mungu haki. Na nimekuambia usituhubiria hapa. Haki please. Mimi nitawaachia hata hiyo nyumba yangu yote na sisi hatuna nyumba. Sisi tunakaa tu na nyumba. Hawa walisema nifike hapa na venye wamekaa. Acha niwapigie. Mko nazo lakini please. So kwanza tupewe orders. Tupewe orders. Nimefika kwa kanisa. Umefika hapo? Niko hapa kwa hii pila, kwa side ya left. Hapo tulisema nje ya chat. Hii chat ya kado. Nani? Amefika hapo. Tunarudi, unasikia? Tunarudi. Twende. Kabla mtu twende. Sawa, yuko huku. Yuko kwa bed. Sasa amekuwa wapi ama? Kani simu. Sasa unasikia hiyo story. Na itabidi. Sawa, wewe ukisema unajua hii place. Usema nini? Sasa ile kitu ni kuingia kwa kwanza tusafiri nyumba yote. Sio tutaweza pesa. Ndio pesa. Hiyo muhimu unakapanga. Sio usimame hiyo pesa. Ndio.
Hapa hakuna mtu. Hapa ni kunoma. Huku tusake hizo mpaka huko. Hapa ndio kuna watu hakuna kitu kingine. Toa hiyo. Toa. Kwa hapa nyuma. Manisha. Kuna kitu hapa. Hii ni chance nimepata. Mimi sitangojea hao watu. Sababu wanaonekana wako serious, wanaweza niua. Kama watu hawajui Mungu, mashetani. Ama wanimwagia asidi vile wanasema. Akisita wangojea. Sababu ya watoto wangu, I will take risk. Cha nijifungue. Shetani, kaza ni kama ilikuwa inanikata mikono. Sasa hata nimekaa hapa, hawa watu ni kina nani? Mama, maybe najua siasa ni za vitu mingi. Labda walipata tu namba. Acha ningoje nione ni akina nani. Wanapiga. Hello? Charity. Yes, me. Ati wapi? How? Iko side gani hiyo? Hiyo tu hapo kwa kawaida, hapo mbele ya kanisa. Hiyo watu, pale watu wanaenda kupumzika kwa tumizi. Oh, nimeona. Tuko hapo kuja. Sawa, ni okay. Kuja utaniona. Sawa. Kuja. Hai. Sasa. Okay, acha niende nisikie ni akina nani hao. Fanyeni hivi, nyiko sasa. Endeni hivi kwa bedroom. Tuangalie kwa msaki. Haina shida. Okay. Sasa kama hizo zimetoshea kwa bag moja, nimeacha zingine. Hii maji itatosha na venye naenda mbali. I know what to do. Hii mtu ajaribu tu kunichezea ataona. Okay. Sasa where do I go? Haya, nikipitia
Kiawara niende plantations za Game Rock, plantations za Game Rock. Okay. Haya. Hii inatokeanga main road ya Kiganjo. Okay. Na nikifika by saa 8 labda huko hakunanga watu. So yeah, main road ya Kiganjo, that's good. Haya. And then nipeleke mpaka Nanyuki. Okay. Haya. After Nanyuki. Bas. Nanyuki to Maralal. Haya, nikienda Maralal, I think I'll be safe there. Hakuna kitu. Hii huko kwa huko. Hizo pesa wanaweza kama kweli. Ama zinaweza kuwa kwa hii kiti ya plastic. Unajua watu wanaweza jifanya wajanja sana. Wewe hata kama tunakuamini. Nimekuta kadhaa. Hii maisha ya kucheza game bwana. Sasa tunaweza fanya. Sasa itabidi sasa. Jua kuna otherwise. Hello? Umemweka hapo? Kilimara Plantations? Oh, sasa unajua sitaki maneno ijulikane ni mimi nimemweka hapo. Wacha ikuwe tu ni Karo amemweka, sio mimi. Alafu make sure unajua mimi sina haja na huyu mama. Kabisa mimi nilishanjitoa kitambo. Mimi nataka tu watoto. Watoto ndio walikuwa my main interest. So wacha yeye akae hapo. Mimi watoto tu ndio nataka kukaa na wao na tuishi na wao, mama sina haja na yeye. Lakini ikiwezekana tunaweza hata muharibu hiyo sura. Hiyo anashindanga akilinga naye sana. Ama hata tummalizie. Sawa. Haya, asante. Haya. Dada anaweza fanyia mama hivyo kweli? Ongea kuhusu mama. Si ni mama. Hujasikia akisema kuhusu watoto? Okay, yes, lakini we have to do something to muokoe hapa. Sasa tutafanya? Misizi huko. Rali niende kwangu kuna amani. Sawa, ni kina nani? Mimi nitoke. Niende kwangu. This one is nice. Kama niko peke yangu, I'll make it. There we go. Lakini saa kanana hata yeye alikuwa nafikiria anapanga everything alafu hapa ananiacha peke yangu, lakini ni sawa tu. I've got millions, I'll do well without her.
Alafu itakuwa how many days hivyo? Utajua. Sasa niko na enough water, food I can buy. Haya. I will do some good. Okay. Alafu nikifika Maralal nitajua tu. Nitajua. Haya. Sasa kama saa hii mana Kiawari, it's not that late, naweza fika kama hakuna watu. Okay, sawa. Tunaenda. Alafu nisiweke mbali sana, itaniokoa kabisa. Sasa kanana. Mimi ananiboss sana, naenda tu peke yangu. Kini I'll make it. Kama ataki pesa, kuna watu wengine hii maisha wako na goals za kuachieve. Yes, Karo. Hello. Hata namalizia tu saa hii. Hata gari inaguruma hapa kwa yard. Mimi nataka kuondoka tu mara moja tu na kupata tu saa hii. Haya, nakuja. Asante. Haya. Naona siku yenye tulikuwa tumejakiwa kwa msitu. This my friend alitupea number. One of the guys machinery. Let me check kama tulikuwa na hiyo number. Ama ulisave hiyo number hadi? Acha niangalie juu sasa. Iko hapa. We have to do something. Huyo ni mama. Hello. Hello machinery. Unaongea na huyu jamaa Mike wenye uliokoa kwa msitu. Hao. So kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie. Utaweza? Wame hijack my mom. So nilikuwa nataka uende utusaidie kwa nimesikia wakisema kwa msitu ya wanahitaji inaitwa Game Rock huko nini kunaitwaje? Si uniambie. Kirimara huko ati kwa nyumba fulani unfinished. Huko ndiko wako. Na wanataka kumuua. Just please. Sawa, okay. Tuone kama atamsaidia.